Twende. Double KWRA Nkwela. Mimi naitwa Benedict na hii ni Mike ya Music Zone. Tuko na producer wa film kutokea Tanzania, Mr. Amel. Kaka, habari? It's Double B and KWRA Nkwela. Mimi na Mike ya Music Zone na tuko na producer wa film kutoka Tanzania anaitwa Amel. Kaka, habari? Salama, habari? Salama, kwema? Kwema kabisa. Pole na majukumu kaka. Asante. Shughuli imefana sana leo hapa. Kweli. Sawa sawa kaka. Moja kati ya producer ambaye kwa sasa anafanya vizuri sana kwa Bongo ni producer Amel, lakini umelenga sana soko la nje. Naona kwa kiasi fulani hivi, hasa wewe uliona nini? Uliona pengo gani kwenye Tanzania production ya film mpaka ukaamua kuja na kitu kingine kabisa kugeuza? Mapungufu yapo, lakini kuliko kuongea kuhusu mapungufu na mapengo, inabidi tufikirie pia kwamba filamu inakuwa na design mbalimbali. Hawezi kuwa na filamu moja. Kwa maana nyingine natoa mfano kwamba Tanzania tuna watu milioni 60 lakini filamu ni moja tu. Inawezekana vipi? Wakati kila mtu ana hadithi tofauti. Kuamka asubuhi hadi kwenda kulala usiku, kila mtu ana story yake. Lakini filamu ambazo tunatengeneza ambazo ni nyingi, lakini hadithi ni moja tu. Kwa hiyo kufikiria kwa upana zaidi, kwa nini tusiwe tunatengeneza filamu aina tofauti? Kwa nini tuseme genre? Unaweza kwa ile ya kuogopesha, ile ya kuchekesha, ile ya labda kuletea mapenzi, ile nyingine ambayo inaleta labda hadithi za utotoni na kadhalika. Kwa mimi nimelenga zaidi kwenda kwenye story tofauti na yale ambayo tumeyazoea kuona kwenye Bongo Movie. Sawa sawa. Kwa Tanzania kwa sasa soko la art na film linakuwa kwa speed pia, na ni moja kati ya soko ambalo linatoa ajira nyingi kwa vijana. Wewe kwako unatamani serikali iongeze nini au ifanye nini kwenye soko hilo? Kwa upande wa serikali, ninachoweza kusema ni kwamba waendelee kutushika mkono sisi kama watayarishaji, kama waongozaji wa filamu, lakini kwa upande mkubwa sana inabidi tupate ruzuku. Najua kuna mikopo kupitia mfuko wa utamaduni, lakini kwenye mikopo pia kuna madeni. Lakini sisi tungependa kupata ruzuku ili kutuwezesha sisi kama watayarishaji wa filamu na kutuwezesha na wenzetu. Kwa sababu mtayarishaji wa filamu kazi yake ni kuinua vipaji vya wengine pia kama director na watu wengine. Kwa tukipata hizo ruzuku tunaweza tukachukua hiyo risk kwenda kufanya hiyo kazi na kukuza tasnia kwa ujumla. Hapa katikati kulikuwa kuna wimbi kubwa sana la maproducer kuachukua content creator ambao wana title social media kwa ajili ya kuwa maactor wa filamu zao. Unahisi ni sahihi? Kila kitu inaweza kuwa unajua inategemea na jicho la mtayarishaji. Naelewa kwa lengo la soko, labda unaweza kukuta content creator ana following yake, ana fan base yake. Kwa hiyo inaweza kama make sense kwamba wewe umwajiri aingize kwenye kazi yako ili uweze kupata soko yenye upana zaidi. Lakini inategemea pia na maudhui. Kwa mfano unaweza kukuta kuna series inakuwa na character nyingi sana. Kwa sifa za characters zinakuwa mbalimbali. Unaweza kufanya kazi na watu wengi. Labda inategemea na sifa ya character ambayo au mhusika ambao wewe unatumia kwenye movie yako. Kama haendani na yule content creator, au yule influencer, au yule mtu yeyote, hapo ndo naweza nikauliza maswali. Kwa hiyo unaona ni sahihi pia kutumia? Kila inategemea na casting tunachoita, ni wewe kumchagua character na mwigizaji ambaye anaendana na mhusika fulani. Kama wewe unahisi inaendana, sawa sawa. Tumeona vuta nikuvute imeingia kuwa nominated kwenye Oscar. Na ni kwa mara ya kwanza kabisa tumekuwa nominated kwenye Oscar. Nini hasa ulilenga kwenye vuta nikuvute na ukahisi kwamba tukiweka Oscar kinaweza kikachukua nafasi yetu sasa? Uzuri wa vuta nikuvute ni kwamba mbali ya kuwa filamu ambayo ilifanya vizuri, iliweza kutusaidia kujenga miundombinu. Kwa kupitia haya miundombinu tuliweza kutengeneza kamati hapa nchini Tanzania ya kutuma filamu kwenda Oscar. Huwezi ukatuma peke yako kama producer, lazima upitie kamati ambayo inawakilisha wananchi. Na hiyo kamati ikajengwa, ikatengenezwa na ikapitishwa kwa sababu kulikuwa na filamu ambayo ilifikia vigezo vyote ambavyo vinatakiwa vya Oscar. Kwa hiyo ndio ni jambo kubwa sana ambayo imetusaidia kutengeneza hiyo kamati ambayo ni kamati rasmi, na kwa miaka 5 inaweza kaendelea kutuma kazi kwenye Oscar. Wewe kwako unaangalia nini? Unaangalia appearance, unaangalia talent?
99% ni talent. Kisha ndo appearance. Yeah, kwa sababu unaweza kukuta kuna watu ambao wana vipaji, labda muonekano uendane na character ambayo umeandika. Hasa hapa unaweza kuwa na choice yako kwamba ubadilishe character ambayo umeandika endane na hicho kipaji, au uendane na utafute mtu ambaye labda kipaji chake kiko chini zaidi lakini aendane na character ambayo umeandika. Lakini wewe kama direct inabidi ufanye haya maamuzi. Unahisi maproducer wa Bongo yani kwa sasa inahitajika wa produce filamu zenye maudhui ya kibongo zaidi kuliko ya nje? Yeah, nadhani kama unatengeneza filamu hapa Tanzania, waigizaji wako wengi asilimia kubwa ni wa Tanzania, hadithi ambayo utakuja kutunga of course kwa asilimia kubwa itashika yale maudhui ya kibongo, lakini unaweza kusimulia hadithi kwa namna mbalimbali. Unaweza ukatumia hata lugha ambayo unabudi, na unajua kuna watu ambao wanafanya hapa Tanzania. Kwa hiyo tukisema maudhui ya kibongo, kwangu mimi sioni kama kuna mipaka yoyote. Ni wewe tu kama mbunifu unavyokuja kutengeneza kazi yako. Sawa. Kuna kipindi miaka ya nyuma kidogo, moja kati ya soko ambalo lilikuwa likilalamika kwamba halipati faida direct kwa kupitia kazi zao ni filamu, kwa sababu walikuwa wakilalamika kutokana na mabanda ya video zingine kuwa zina copyright, zinachukuliwa kazi. Kwa sasa nini ambacho kimefanyika ama kipi ambacho unakiona kabisa kwamba sasa tunaendelea kupata matumaini na tunapata faida kupitia hilo? Kwa upande wa faida siwezi kusema mengi kwa sababu bado ni changamoto, na nadhani ni safari ndefu, lakini nachoweza kusema kwamba matumaini bado changamoto ipo. Bado ni changamoto lakini matumaini yapo, na tofauti kubwa sasa hivi ni kwamba watu wana elimu. Watashaji wengi sasa hivi, vijana na wengine hata wenzetu ambao wametengeneza filamu nyingi wamepata elimu pia, na wanaendelea kutafuta elimu kwamba kwa namna gani naweza kushika kimiliki yangu, nisisaini mikataba vibaya, niwe na tafuta njia mbalimbali au vyanzo mbalimbali kuuza kazi zangu na kadhalika. Kwa hiyo ndo naona ni tofauti sana. Kuna umuhimu sasa hivi kila mwigizaji kuwa na cheti cha uigizaji? Hapana, sijawahi kusikia kuhusu cheti cha uigizaji. Hauoni kama hiyo ndo sababu kubwa ya tunapata waigizaji ambao wanaamini wanaweza lakini hawawezi kwa sababu ya hawana talent lakini wana mionekano na analiza? Hata huko kwenye tasnia ambazo zimeendelea za Hollywood kuna watu wanapata kazi kwa ajili ya muonekano tu. Kwa hiyo itaendelea kutokea. Kuna ubaya, labda kuna mwingine anataka kutengeneza hizo kazi, sawa. Hatuna hizo sheria. Unajua hivi tusisahau sisi ni wabunifu. Tukianza kuweka sheria na vigezo na nini, tutakuwa tunajilimit sana. Kuna mmoja kati ya mwigizaji alisema sasa tulipofikia tuwe na sheria ya uigizaji, na aliniambia pia kwamba mpaka sasa hivi bado kwenye bodi ya filamu haijapitisha kuwa filamu kuwa tasnia rasmi ya uigizaji ya kipato. Kweli mimi naweza nikapata shida kukubali kwenye hiyo tamko la tuwe na sheria ya uigizaji na nini. Nitoe mfano wa kwangu, kila filamu ambayo nimetengeneza na filamu 8 9 hadi sasa hivi, sijawahi waigizaji wakuu wale kutumia waigizaji ambao wana umaarufu. Mara nyingi tunafanya usaili wazi, yani yeyote anaweza akaja akafanya usaili na akapita, na wengi wanapita na hawajawahi kuigiza, wengine hata kusoma hawajui kusoma, lakini wana kipaji na tunaendelea kuwa train na wanafanya vizuri. Hasa ukianza kuweka sheria na mipaka na cheti na nini, utakosa vipaji vingi. Sio kwamba kwa sababu ya kutoweka sheria na tunazidi kupoteza vipaji vingi zaidi. Hapana, hiyo si kwa sababu kutokana na experience yangu tunafanya usaili wazi siku 5 mfululizo, tunapata watu ambao nakwambia hata kusoma ni changamoto, lakini akija mbele ya kamera uwezo wake na kwenye kipaji asilimia 100%. Okay. Sawa kaka. Mimi nashukuru sana, nimejifunza mengi kutoka kwako kaka. Asante. Na nakutakie kazi njema, lakini pia naamini tutashinda Oscar. Asante sana. Shukrani sana.